Karibu tujifunze statistical analysis kwa kutumia softwares ambayo ni Microsoft Excel. Kwenye video hii tutajifunza variable categories kwenye Microsoft Excel. Zipo category tatu za variable. Ya kwanza ni Univariate variable, ya pili ni Bivariate variable, ya tatu ni Multivariate variable. Nini maana ya Univariate variable? Univariate variable ni variable moja. Kwa mfano hii full name. Ukiangalia hii variable inaitwa full name. Hii ni variable. Na hii variable ina data ambazo ni hizi hapa. Kwa ukiwa na single column kwenye Microsoft Excel au kwenye SPSS, ile single column inaitwa ni univariate variable. Ni single column au ni variable moja. Ya pili ni tulisema ni Bivariate. Bivariate manake ni variable mbili au columns mbili kwenye Excel. Kwa hiyo hapa nina full name, lakini na nyingine imeongezeka inaitwa department. Kwa Bivariate manake nina column mbili au nina variable mbili ambazo ni full name pamoja na department. Hii ni Bivariate variable. Lakini ya mwisho ni Multivariate variable. Yenyewe inaanzia 3 na kuendelea 4, 5. Kwa ni columns ambazo ni zaidi ya 3 na kuendelea. Hapa nina full name, department, lakini imeongezeka basic salary. Kwa hiyo kuja kukuta kwamba nina columns 3. Hizi zinaitwa ni multivariate variable. Kwa sababu ni variable ambazo zina involve column zaidi ya 3 na kuendelea. So tunapokuja kufanya analysis kwenye Excel na SPSS, tutakuja kuona umuhimu sasa wa hii concept. Sometime unaweza kufanya analysis kwenye Univariate, sometime kwenye Bivariate na hata Multivariate. Tunafanya analysis ya Univariate ambayo ni descriptive analysis, lakini tunafanya analysis ya Bivariate pale ambapo unafanya regression analysis au correlation. Itabidi utumie Bivariate variable, yani kuwe na x, kuwe na y variable. Kwa kuna umuhimu wa kufahamu hizi variable Univariate, Bivariate pamoja na Multivariate.